Hello, Sasa. Vipi, ni nani, ni nani? Oh, hui ni Imani Favor. Nani? Imani Favor. Hello? Ya, yeah, Imani, tuliongea na wewe jana FB, unakumbuka? Oh, kwa nini nimekukumbuka sasa? Niambie, story ya kolabo. Oh, niambie, umeshinda vipi leo dada? Mimi nipo tu nimeshinda vyema. So ndo nilikuwa namalizia kuandika ule wimbo. Chorus nayo. Chorus. Chorus nayo. Hiyo ni surprise. Naulizia. Chorus nayo ikoje? Sasa nitakutumia. Nimejaribu kukutafuta kwa WhatsApp, nilikuwa nataka kukutumia. Kwa WhatsApp ndo uniambie vile wimbo uko, lakini nimeangalia nikapata uyuko kwa orodha ya WhatsApp. So, maybe unipatie email yako ama WhatsApp. Juu nimekuangalia kwa WhatsApp sikuoni, nilikuwa nataka kukutumia, kukuscreenshotia, nikutumie. Ah, nilia napatikane WhatsApp wana. Mimi kwa WhatsApp tena, we, unasema nini ya? Nimekuanga, na we ni Willy wa ukweli. Ni Willy Paul? Ni Willy Paul. Kwa nini uongei kama Willy Paul? Kwa hivyo kwa taka niongeeje kwani? Willy Paul yako zile za msela, nini? Sauti ya Willy Paul. Ndomara kuulizia hivi. Niulize. Neza kufaji WhatsApp man. Pardon? Neza kufaji WhatsApp kwa nini? Ati unasema nini? Naulizia kwa nini? Haujanitumia ngoma yako WhatsApp nisikie kwamba kwa rafiki yako uko vipi? Na kuangalia WhatsApp ni sikuoni. Namba yako haisomi kwa WhatsApp. Hiyo hiyo ndio natumia WhatsApp unasikia? Unless nitumie email yako. Kwa email? Juu WhatsApp yako haifanyi. Sasa ukiingia kwa page yangu kuna email hapo nitaweka hapo. Sasa tena nikutumie ile ile gani unataka? Ai sasa mbona unaongea kwa ukali hivyo? Juu wewe sio Willy, si ndio? Nishajua wewe sio Willy. Kwa nini? Sio Willy. Hebu nikuulizie. Uliza, uliza. Jana tulikuwa na wewe, si ndio? Kwa FB. Ulinitumia friend request. Yes. Nikiextrem. Aha. And then. Ukanitumia message. Unahitaji collab. Yes. Nikakuulizia bongo or gospel? Nikasema. Yoyote tu. Nilisema gospel. Gospel can inaweza kuwa na jena ya bongo. So nilisema gospel. Yes. Aha. Alafu nikakuulizia. Unaweza andika kama mimi niandike. Sasa nimetaka kukuulizia hivyo. Nikakwambia uandike. Ukaniambia? Aidha mimi nikiandike naweza kuwa poa, si ndio? Mimi ni reply kukuambia nini? Ukaniambia niandike. Ai, mazingira. Wewe hapa tuongea, tusemezane cha ukweli. Wewe sio Willy. Mitalo mgani? Mitalo, we ni mitalo, we si Willy Paul.